Dominic Muasya. Dominic Muasya. Anaimba nyimbo za Kikamba. Dominic Muasya. Alikuwa anatasa ngapi? 5.2 yote. 1.2 million. Mimi nilikuwa nakaa Qatar. Madam Ono eitwa Masi na Masi Asia ni wako niwe 1.2 million ni Boniface Muasya na kana anatukuma kuya Katala na ke UFO ya ungoni wa dibandi ni wa Facebook page yake na ailela post ino ila ningukwata ndi ino iyo maundu na maundu ma usenyo maikadhela. Sasa uyu si aeleze nilimtapeli pesa ngapi na tulikuwa wapi na nilimtapeli aje, and of course nukuona kana isu niyo message yake vusi ungu ila wandika kana post ila wilabandi ni wa Facebook page yake ovalo kulitie mundu mukono aelesie amutapeli mpeza siya novalani wani wasi kana ni 1.5 million na kana amutapeli ata kana makuna chaone kenda withi madam unoni wabikia na kwasi ya 1.2 million ovalani wisi kana isuni mbesa mbingi muno na madam unoni wasi kana we anathuku maku ya Katala na iwaendia a report case isu na kana kubikia ono mudinda isa kukwata justice na andini wa video isu ojiwani Mike Songo ulani former governor wa Nairobi County wabala wasi ya kana nuku make sure ni wati ya na Songo ni posted bandini wa mtandao message ino ilani kukwate aki, this is so unfair. I met this lady called Masi outside my office. Wewe msanii unajiita Dominic Muasya na matapeli wezako Mulwa, Alias, Kilonzi and Onesmus must regesheni pesa ya uyu dema ama mtajua amjui, end of quote. Nuko nakana isu niyo message yake mundui Mike Songo wala canity kana atabitie mundui Dominic Muasya na pia pema jamaa angi ele jamaa ukuitwa Kilonzi na ungi ukuitwa Onesmus ala mekwi kana me kususpect wa kwitha me involved in kutapeli dem ono mbesa isu ilani 1.2 million na ovala mundu mukosu ni wasia kana ni wa NDR report ba matuna jamaa huku itwa Kilonzi akwa twa lakini mundu ebo si ungu na jamaa usiunge bado mio free na weki law kwenda ni akwate mpesa isi yake ndana elesia jo icha uchaende yemu baka wabikia wethi yani wabikia na utapeliwa mpesa singi beteta isu but not only that one follow up ino ovala ikufikia na ubika yana ni ndani kutie na kahaudio kana video ya dem sunda ojuani Mike Songo na ndunda via wio sata story ino yonde ovala mundu mukono kwa sekana ni wabikie na uskamiwa 1.2 million ekayu ngutie na video kana audio ya mwana mukosu ndaelesia undu wabikie na uskamiwa 1.2 million. Thank you for watching, subscribe. Yeye ni mjua kupitia yeye. So naandika huyu mwimbaji anakuja kwa nani? Anaitwa Dominic Muasya. Dominic Muasya. Anaimba nyimbo za Kikamba. Dominic Muasya. Alikuwa anatasa ngapi? 5.2 yote. 1.2 million. Mimi nilikuwa nakaa Qatar 5 years. Sijakuja hadi watu wetu wanakufa sikuji Kenya. Kupita, niko na mtoto na sistangu na someza. Hiyo pesa hata sikununua kitu. Hadi sikununua kitu. So hii pesa ulimlipa kwa njia gani? Niko na nini ndio hapa. Pita, endani mbugu anakuja. Nambia nilikuwa natumia. Hadi Dominic nani? Muasya. Mwimbaji Dominic Muasya Mkora Coleman. Utatoa hii pesa huu mrembo wewe, gombe wewe. Mwimbaji ni mpesa. So ulimtolea pesa akichukua? Nilikuwa tena napewa namba 120 100,000 101 300,000. Na askari walimshika kwa mwachilia? Walimshika. Njio alikuja. Polisi wapi hao walimshika? Machuo. Una namba ya ofisi? Walipomshika wakamwambia nini? Venye walimshika, njio mimi najua nilitoka nyumbani, sikuambia mama. Sikuambia mama juu. Bila zile za mpesa walimtumia. Sikuambia mama. Nilitoka nyumbani tarehe 2 nikifuata nikalala matusi siku 2 hapo nje.
Then nikasema mimi nataka kupelekwa kwa Songo. Nikapelekwa huko nyumbani. Nikafika huko. Kupelekwa kwa? Kwa Songo. Kwangu. Mm. So pesa nilikuwa nalipa uleto kwangu? Mimi ninajua sasa nilitafuta. Hatuna chakula. Mtu mwenye anaweza nisaidia ni nani? Mimi sijui mtu. Sio ndio nikusaidie upate pesa yako au pesa ya chakula? Pesa ya chakula, pesa nipate yangu. Mimi ofisani niko na shida mingi, ndio nilikuwa hadi nina pesa. Dominic alikuwa anachukua Dominic Mwasi. Hiyo mwimbaji alikuwa anachukua pesa ya nini? Unajua aliniitia vijana wawili. Sasa hao vijana wanaitwa nani? Kulikuwa wanaji majina si ya ukweli. Mmoja anajiita Kilonzi lakini anaitwa Mulwa. Huyo mwingine anaitwa Onesmus lakini huyo Onesmus ndo alishikwa. Lakini Dominic Mwasi ni jina lake la ukweli. Eh, ndio sasa mwenye. Kuna picha zake? Mm. Tumie picha zake kumwanike. Chukua namba yangu nitumie picha zake unionyeshe. Hao wengine wana picha zao? Hao walikuja nani? Eh. Ziko hapa zote. Hii moja nilichukua akiwa hapo. Sasa hivi wacha wote nikuwe namba yangu. Nikuwe sahihi. Wacha tuwaanike. Wacha tuwaanike ndo walipe picha zake. Ingia hapo ndani kwa ofisi mwekee wifi hata masuala hao hizo wote walimwambia tunadili na wao na kuandika namba yao ya sasa ile kwa test kwa sawa.